what is in that document. And what is not in? In the document. Those are the facts that we can't contradict. Now, who will win or not win because of BBI is ni jukumu ya mkufika kura, isn't it? Kwanza hakuna yule atasuiwa kutafuta kura wakati kifika. Lakini wewe kama unaunga huyo mkono kwa sababu fulani, wakati kifika usa yeye. Mwingine naye atausa wake, lakini don't confuse the law with the candidate. Ama namna gani? And my friend Kangata. Mimi nimefanya siasa kidogo na sitaki kusema mimi nimekaa sana. Lakini kukosa msimamo kwa siasa inakuanga very dangerous for you. If you get a reputation that you are a person who cannot stand on anything, you are shifty. Leo uko hapa, kesho uko hapa, sikutu uko hapa. Leo uko kwa rally, ukiunga BBI mkono, the next day you are writing a letter. I know pressure ikiwa mingi, you will disown even your letter. Hiyo ndiyo inaitwa kukosa spine. To be spineless. Because you can't stand on principle. Tunaelewana? Sisi wengine tunasema wacha hata to stand hiyo principle hii. Ile itafanyika ifanye nini? Inyeshe isinyeshe. Hiyo ndiyo nilisema Meru huko nikipigwa na kiongozi mwingine huko. Nikasema, because you have to have some principle, honestly. The document has not changed. Wewe ulikuwa una kampenia huko the other day. You say it is good. Now you are here saying it is not. Yaani unasema siwi watu umehesabu wangapi, siwi kati ya kumi mmoja hataki. Ulifanya hesabu wapi? Where is the proof? Alifanyia polling wapi bwana? Ama pooling ni watu ulienda ukaona na mtu fulani mkaongea maana. Mimi sitaki kuongea zaidi hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.